Aidha, niwafahamishe kwamba katika misako yetu inayoendelea tumefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 10 hao wamekamatwa katika msako mkali uliofanyika Machi 14, 2025 mpaka sasa bado unaendelea dhidi ya ujangili, ambapo ulijumuisha vikosi maalum kutoka jeshi la polisi, TAWA na TANAPA, ambapo jumla ya silaha 3 zilikamatwa. Hizi silaha ambazo tusema silaha za moto 3 zilikamatwa wakiwa wanatumia katika uwindaji haramu wa wanyama waliozuiliwa kwenye hifadhi za taifa. Silaha zilizokamatwa ni shotgun 2 na gobole 1 linalotumia risasi za shotgun. Pia zimekamatwa risasi 22, vichwa 6 vya risasi za kienyeji, maganda 9 ya shotgun, vifaa vya kutengenezea risasi 139 na baruti kopo 2 ndogo. Pia vimekamatwa vichwa 2 vya mnyama anaitwa sia au common dwika, miiba 128 ya mnyama nungunungu, upinde 1, mishale 4 na vichwa vya mishale 15. Waliokamatwa kama nilivyosema wako 10 ni Safari Pasco Tamba miaka 23, ili mkulima mkazi wa Tanga; Jacobo Amori Chigange miaka 50, mkulima mkazi wa Melela. Lakini amekamatwa Matias John Ndalu miaka 20, mkulima mkazi wa Melela. Amekamatwa Hussein Rashidi miaka 66, mkulima mkazi wa Melela. Amekamatwa pia Athmani Robert Matonya miaka 48, mkulima na mkazi wa Vianzi Mlandizi. Amekamatwa Ismaili Omari Mahioro miaka 75, mkulima mkazi wa Tandika, Dar es Salaam. Wengine ni Shabani Mohamed Kalesela miaka 50, huyu mkazi wa Mkundi; Bakari Haruna Nzire miaka 53, Abdukarim Ibrahim Mashaka miaka 55, mkazi wa Kilombero, na Nestor Gabriel Mkami miaka 58, mkulima na mkazi wa Melela Mlandizi. Jeshi la polisi linawashukuru wananchi wote kwa ushirikiano mkubwa wa kutoa taarifa na kufanikiwa kwa kamata watuhumiwa matukio yote. Ushirikiano huu uendelee kwa mustakabali wa jamii yetu na taifa kwa ujumla.